Habari za muda huu mpenzi mtazamaji popote pale ulipo. Hii ni IBN TV Africa na wasaa tulionao hivi sasa ni Uislamu na Jamii. Jina langu ni Himel Bumba na kualika katika Uislamu na Jamii na hapa studio siko peke yangu nipo na Sheikh wangu Sheikh Mulaba Saleh. Karibu sana. Asante. Nipo hapa na Sheikh Mulaba Saleh mbobezi mchambuzi mtaalamu wa masuala mbalimbali ya kijamii na lengo kubwa la kuwepo hapa ni kuweza kutizama mzozo wa Mashariki ya Kati na athari zake kwa bara la Afrika. Hilo ndilo ambalo tutaweza kuzungumza kwa leo. Mzozo wa Mashariki ya Kati na athari zake kwa bara la Afrika. Basi mtazamaji, kila moja ni shuhuda na mwenye kusikia na mwenye kutazama katika vyombo mbalimbali vya habari kuwepo mzozo mkubwa pale Mashariki ya Kati. Na kama kawaida, Mashariki ya Kati ni eneo muhimu sana kijiografia, kiuchumi na kimkakati. Na kumekuwepo na mizozo mingi ambayo imekuwa ikisikika kutokea hapo Mashariki ya Kati. Na moja mzozo ambao umekuwa ukichukua nafasi kubwa katika vichwa vya watu hususan katika zama hizi ni mzozo kati ya Marekani na Irani. Na kutokana na mzozo huu kumeweza kutokea shambulio ambalo lilifanywa na serikali ya Marekani dhidi ya Jenerali Qasim Soleimani ambaye alikuwa ni mmoja wa viongozi wakubwa kabisa katika jeshi la Irani. Na kutokana na mzozo huu kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea. Hebu tutazame nini athari zake na nini kilipelekea kuweza kushambuliwa Jenerali Qasim Soleimani na mengi mengi yanamhusu Jenerali Qasim Soleimani. Ni nani hasa na kwa nini aweze kulengwa na Marekani? Hili ndilo kubwa ambalo tunaweza kutizama katika mzozo wa Mashariki ya Kati na athari zake kwa bara la Afrika. Niko hapa na Sheikh Mulaba Saleh. Sheikh Mulaba, karibu sana. Asante. General Qasim Soleimani ni mmoja ambaye anatajwa sana hivi sasa ulimwenguni. Naam. Na hususan baada ya shambulio hili ambalo limefanywa na Marekani dhidi yake pale Iraq akiwa na Abu Mahdi Muhandis ambaye alikuwa ni naibu kiongozi wa wanamgambo, shirika wa wanamgambo wa Iraq. Kwa hiyo Qasim Soleimani hasa ni nani? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير الأنام سيدنا وحبيبنا وشفينا ومولانا محمد وآله الطيبين الطاهرين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na Jenerali Qasim Soleimani ambaye sasa hivi ni mtu ambaye anazungumzwa katika vyombo vyote vya habari kwa kuona kwamba bila shaka alikuwa ni mtu muhimu sana. Tukiangalia namna gani serikali ya Iran, serikali ya Iraq walivyo mchukua yule mtu na yale mazishi yake bila shaka yanaathiri kila mtu ambaye anayatazama haya matukio. Na hata wale ambao walokuwa hawajamsikia bila shaka wamejua kwamba alikuwa kweli ni mtu muhimu sana katika nchi ya Iran, katika nchi ya Iraq, katika Syria, katika Lebanon, katika Mashariki ya Kati kiujumla. Kwa hivyo kamanda huyu ambaye amefanya mambo makubwa sana ambao hatutoweza kwa kweli yote kuyazungumza, ni bado ni mtu ambaye si mzee bado huyu kimona, lakini amezaliwa mwaka 57. Kwa hivyo amefariki akiwa na miaka 62 tu, bado alikuwa anahitajika sana, si mtu mzee. Kwa hivyo kamanda Qasim Soleimani alizaliwa kule Kerman na kama tunavyoona amefariki pale Baghdad, ameuliwa pale kwenye uwanja wa ndege wa International Airport ya pale Baghdad, na amezikwa kwao kule Kerman. Mazishi yake tumeaona jana namna ilivyokuwa ni makubwa, mamilioni ya watu yamefurika kwa ajili ya kwenda kuaga mwili wa mtu huyu mtukufu ambaye aliyejitolea katika njia ya kuihami nchi yake na kuweza kuhami ile Mashariki ya Kati. Qasim Soleimani akiwa bado ni kijana mdogo katika miaka yake 20, kwa hivyo unaweza kuona alizaliwa mwaka 57. Mapinduzi ya Iran ya Kiislamu yalikuwa ni mwaka 1979. Kwa hivyo alikuwa ni kijana wa miaka 22, sio? Kwa hivyo tayari wakati yale mapambano sasa, mapinduzi ya Iran yameingia, kwa hivyo yalianza mapambano tayari. Na Qasim Soleimani akiwa bado ni kijana mdogo, kwa hivyo alijiunga na mapambano, hususan
yalipoanza matatizo yale ya vita vya Iraq na Iran. Kwa hivyo aliingia, na ni kijana ambaye alikuwa, ukiona maake ni mtu ambaye alikuwa na uwezo mkubwa sana. Na alikuwa na uwezo wa uongozi toka ni kijana mdogo. Kwa hivyo kwa ule umri na elimu alikuwa ameipata na namna alivyokuwa na ule moyo wa kujitolea, bado ni kijana mdogo. Na ule mtazamo tayari akaweza kuwavuta vijana wengi na watu wengi katika kuweza kupambana na ule uvamizi wa Iraq. Na ndio maana utamuona katika vita vya Iraq tayari yeye alikuwa anaongoza maana yake kikosi ambacho kilikuwa kinaitwa Tharallah Division, ambapo kinaitwa ni tuseme ni kikosi cha 41 ambacho kamanda 41. Yeye alikuwa tayari ni kamanda anaongoza kikosi hicho, na yeye mwenyewe alikuwa ni ndio maana tunaweza kusema kwamba ni trainer wa kikosi hicho, anakiongoza kupambana na ule uvamizi wa Iraki chini ya Saddam Hussein zama hizo. Na kwa kweli kijana huyu akiwa ni kamanda amefanya maajabu sana, na amefanya mambo makubwa unaweza kaona wakati ule ambapo Iran inahitaji kwa kweli watu wa kujitolea. Na Iran kwa kweli ni kwamba ni nchi ambayo ilikuwa inapambana na ule uvamizi wa nchi zote zile za Guba, ambapo zinamsaidia Saddam Hussein na Marekani inamsaidia. Kwa hivyo Iran ilikuwa iko peke yake katika mapambano yale. Kwa hivyo vijana kama hawa, kwa hivyo ameanza kariera yake katika vita hivi vikubwa ambavyo, na akaendelea kama unavyoona vile vita vimechukua takriban miaka kuanzia mwaka ule wa 80 vimekwenda mpaka 88 ndio vimemalizika vile vita. Kwa kipindi kile cha miaka 8 9 huyu kijana alikuwa katika uwanja wa mapambano dhidi ya uvamizi wa Iraq. Na baada ya hapo Taban Qasim Suleimani ule uwezo alokuwa nao mkubwa, kwa hivyo aliteuliwa pia kuwa ni kamanda mkuu wa kikosi kile cha Quds Force, ambapo ni kitengo maalum ambacho kinahusika na mapambano nje ya Iran na kulinda ile maslahi tunasema ya Iran, lakini maslahi ya mapambano ya Kiislamu dhidi ya uvamizi wote ule maana nje ya Iran. Kwa ndio naona inaitwa kwamba ni Quds Force. Imepewa neno Quds kwa sababu ile Quds ni ile Jerusalem. Ni pale Palestine, yani Palestine, ambapo unaona kwamba lengo haswa ni ukombozi wa ile Quds, ambao ni nembo kuu ya Waislamu kama kweli tunataka kupambana na uvamizi ambao ulokuwepo pale katika Mashariki ya Kati. Sasa huyu unaweza kuona kijana huyu alipewa yani uongozi huo wa kitengo hiki maalum, na ndio maana utamuona Qasim Suleiman akiwa anatembea kuanzia Iran, aingia Syria, aingia Iraq, aingia Afghanistan, aingia Lebanon. Basi ni kamanda huyu, mpaka watu wamemwita kwamba ni shadow commander. Maana ni kamanda kivuli, maana haonekani manake. Maana unamsikia yuko hapa mara yuko hapa na anafanya matukio ambayo ni makubwa. Naweza nikamzungumzia kwa mukhtasar hivyo. Kamanda Qasim Suleiman. Qasim Suleiman. Sheikh Mulaba, umezungumzia swala la mazishi ya Qasim Suleimani. Dunia yote imeshuhudia, vyombo vyote vya habari hadi vile ambavyo ni dhidi ya serikali ya Iran vimeweza kuonesha mamilioni ya Wairani. Million kweli. Mamilioni ya Wairani kiasi kwamba hadi katika mazishi. Sio Wairani pekee, manake ukizungumzia Iraq umeona pia mamilioni mamilioni ya Wairaki walivyoweza kuwa na mwaga na waage wale mashahidi, na vile vile hadi imetokea kuna ripoti kwamba kwa takriban watu 50 wamefariki kule Kerman katika katika kuweza mazishi ya jenerali huyo. Hii inatoa taswira gani kwa walimwengu juu ya serikali ya Iran binafsi, lakini kwake mwenyewe kama Qasim Suleiman? Kwa kweli ulikuwa unazungumzia masuala ya kwamba tumeona Iraq namna gani mamilioni ya watu wameshiriki katika mazishi ya mtu huyu, kuaga mwili wa mtu huyu. Unaweza kaona Iran mnake unasema ni watu wamefurika kama ni utitiri au unasema ni kama ni nyuki vile, maana unashindwa kuona kwamba kuna nafasi ya mtu kuweza kupita mpaka watu wamekanyagana wamekufa.
kule Kerman wakati wa mazishi. Na kitu kingine unaweza kuona cha ajabu ni namna gani mimi jana nilikuwa naangalia namna kule Kerman watu wako wanagombania kupata ile baraka ya mtu huyo. Sijui kama uliona kile kitendo. Watu walikuwa wanachukua vitambaa wanawatupia watu. Acha Kerman, Mashhad kule alipokuwa Mashhad. Tangia kwanza Iraki. Bila shaka. Watu mpaka kwenye kaburi yake wanataka wachukue ule udongo atakapozikwa mtu huyu. Kwa hivyo kwa Wairani, kwa Wairaki, na tuache masala ya usuni ushia hapa. Tuzungumza kwa Uislamu. Huyu mtu aonekana kama unavyosema ni hero. Huyu mtu ni mtakatifu, huyu mtu ni shahid, mtu ambaye amejitolea uhai wake kwa ajili ya Uislamu, kwa ajili ya haki, kwa ajili ya walimwengu, kwa ajili ya kusimamisha nidhamu na kuondosha dhulma. Ndiyo huyu Qasim Suleiman. Lakini tumezungumza, lakini angalia pia kule Syria, utaona watu namna gani walivyojitokeza mpaka wakatengeneza shabihi yani ya jeneza lake, watu wasindikiza na kadhalika. Ukiangalia Aleppo namna gani watu walivyokuwa wanahuzunika, walivyokuwa wanalia na kadhalika. Ile ni miji ambayo ameikomboa Qasim Suleimani huyu tunayemzungumza, kamanda huyu ambaye ni jasiri, ambaye huwezi kuzungumzia ujasiri wake. Mtu ambaye alikuwa kabisa anajitolea kwa ajili ya nchi yake, kwa ajili ya Waislamu kiujumla. Takuja kuzungumza kitu kimoja, na hili jambo ni muhimu sana. Ile plani ambayo ilokuwepo pale Mashariki ya Kati ya kuweza kuwavunja Waislamu na kuvunja Uislamu. Hili ni swala muhimu ambalo tunataka tulijue, huyu mtu kafanya nini kwa ajili ya ubinadamu na Uislamu. Kwa hivyo haya mazishi tayari ni risala, ni ujumbe kwa yule yoyote ambaye anathubutu kudai kwamba eti Qasim Suleiman nani, yani kamanda huyu alikuwa ni nani, ni gaidi, au kwamba alikuwa anasaidia ugaidi. Haya ni madai ya ajabu ambayo yanachekesha, na mtu yoyote atakayezungumza hivi ni kwamba inaonekana ni mtu ambaye hajui habari na haoni ukweli uliokuwepo kwenye medani. Ni mtu ambaye amepambana kuweza kuzima zile harakati za kigaidi za ISIS, za Al-Qaeda katika Syria, katika Iraq. Wewe unamuita kwamba huyu mtu ni gaidi, umeua gaidi, umemuuaje gaidi? Kwa hivyo haya mauaji ambayo yamefanyika na Marekani, haya ni mauaji ya kigaidi in fact. Na ndio maana utaangalia waziri wa mambo ya nje, waziri wa mambo ya nje ya wa Iran, Jawad Zarif, anazungumza, anasema the US like Marekani act of international terrorism. Kwa hivyo hiki ni kitendo cha ugaidi wa kimataifa ambacho anasema targeting and assassinating General Suleimani, ambacho kimelenga na kumuua General Suleiman. The most effective force fighting ISIS. Kwamba hii ndio nguvu, ndio muhimili mkuu ambao ulikuwa unafanya kazi kupambana na magaidi hawa kimataifa ISIS. Marekani anadai kwamba alikuja kupambana na ISIS. Hakufanya kazi hiyo. Tutakuja kuangalia. Mtu ambaye amefanya kazi ya kuwafyeka na kuwamaliza na kuwasimamisha hawa magaidi wa kimataifa ISIS ni huyu Jenerali Suleiman, Qasim Suleiman, ambaye amefanya kazi hii. Anasema Al-Nusra, Al-Qaeda na wengine hawa ambao walikuwa wanaoperate katika Syria, wanaoperate katika Iraq. Mtu amefanya kazi, nguvu muhimili ni huyu General Qasim Suleimani. Anasema is extremely dangerous and a foolish escalation. Kwa hivyo ni kitendo ambacho ni cha hatari sana na wenda wazimu ambao matokeo yake ni ya hatari. Sasa huyu ndio Qasim Suleimani, na mazishi yake yanaeleza wazi ni mtu wa aina gani, na wale ambao walikuwa hawajawahi kumuona wanamuona mtu huyu, sura yake peke yake inaeleza ni mtu wa aina gani. Mtu gaidi utamuona kwa sura. Mwenyezi Mungu anatuambia simahum fi wujuhihim min athari sujud. Watu wema wacha Mungu utawaona kwa sura zao.
Namna gani ile sujud kule kumnyenyekea Mwenyezi Mungu na kujipwekesha kwa Mwenyezi Mungu na kumlilia Mwenyezi Mungu, watu hao wamefika mahala ule unyenyekevu wao unadhihiri ndani ya sura zao. Inataka uone anapokutana kwa mfano na Ayatullah Khamenei pindi anapompa ile nishani ya Dhulfiqar. Namna gani mtu huyu vitu hivi havimuathiri wala kuliko kucheka wala kufanya nini, mtu huyo unamuona namna gani machozi yanamtoka. Yaani ule unyenyekevu wa hali ya juu, mtu huwezi kuamini kwamba huyu mtu ndiye simba yule katika medani. Kwa hivyo mazishi haya yanaeleza mambo mengi. Asante sana. Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, ni wasa mzuri kabisa wa Uislamu na jamii. Kwa hapa na Sheikh Mwalaba Saleh, mchambuzi mbobezi na mtaalamu wa masuala mbalimbali ya kijamii, tunatizama mzozo wa Mashariki ya Kati na athari zake kwa bara la Afrika, na tumeanza hapa kwa kuweza kumtizama Jenerali Qasim Suleimani ambaye bila shaka Mwenyezi Mungu anamrehemu huko alikotangulia. Amin. Sheikh Mwalaba, mzozo wa Mashariki ya Kati. Naam. Ni eneo muhimu sana la kimkakati. Kiuchumi, kijiografia, kistratejia. Ni eneo muhimu sana. Naam. Tuanze huu mgogoro uliopo hivi sasa. Hususan mgogoro baina ya Irani na Marekani. Ndio. Kiini chake, chanzo chake, mpaka haya mengine yote yanakuja kutokea nini hasa? Ili kueleza kiini ni historia ndefu. Ndio. Lakini kabla sijaenda popote kabisa, nukta kwanza ambayo nataka nizungumze hapa, unatakiwa kujua kwamba miaka 40 iliyopita Iran hii unayoona leo ni adui ya Marekani. Leo dunia imekuwa ni Marekani, Iran. Ilikuwa maskini ya Mungu atuijui, leo tunaijua. Nani asiyejua Iran? Nani asiyejua Ayatullah sasa hivi? Iran ile ilikuwa ni nchi ambayo ni kibaraka cha Marekani. Ilikuwa ni muhimili wa Marekani pale Mashariki ya Kati. Hakuna tatizo. Wala husikii ushia, mashia ni makafiri. Tukienda katika uwanja huo, au wenye kuimbaimba leo kwamba mashia makafiri kwa sababu Irani ni mamajusi, ushia ni umajusi, ni ukafiri. Hizi nyimbo hazikuwepo miaka 40 iliyopita kwa sababu Marekani alikuwa mguu wake umekanyaga, amesimama ndani ya Iran. Iran ni Iran ya Marekani na Israeli. Ugomvi ulikuwa hakuna. Sasa ndipo utapoelewa kwamba kule kubadilisha ile siasa na kule kubadilika hali ya mazingira ya kisiasa na kistratejia, Marekani kufukuzwa Iran ndiyo chanzo cha mgogoro wote hapa. Lakini baada ya kuzungumza nukta hii, nataka kidogo nivute mbali zaidi. Ndio. So tunazungumza Marekani, utafikiri kwamba kuna ugomvi wa Wamarekani na binadamu wengine au na nchi zingine. No, it's not like that. Ukweli sio huo. Hakuna mtu mwenye, na hili ni jambo inabidi kila mmoja alifahamu. Hatuna ugomvi na Marekani kama Marekani, kama mwananchi wa Marekani. Hakuna ugomvi. Binadamu mtu. Hakuna ugomvi wala si Marekani na matatizo. Hakuna tatizo. Tatizo ni siasa ya hawa, hatusemi viongozi, siasa ya hawa watawala ambao wanaotawala nchi ya Marekani ndio tatizo. Hawa watawala ambao wanaotawala hizi nchi za Ulaya, ile siasa yao ambao ni siasa ya ubepari, ni siasa ya ukandamizaji, ni siasa ile ya kuzivamia nchi zingine na kuweza kuzitawala, ile imperialism. Ndio tuko tunazungumza hapa, huu ndio ugomvi. Maisha ya mwituni. Na ndio maana tunasema hili jambo ambalo unavyoliona pale Mashariki ya Kati haliishii pale. Linakuja mpaka Afrika na nchi zote duniani, kwa sababu tuna watawala ambao hawatosheki mpaka watawale dunia nzima, watawale mali iliyokuwepo juu ya ardhi, wawatawale walimwengu wote ndio waridhike. Yani ni aina fulani ya mungu wa dunia ambaye anayeona kwamba kila kilichokuwepo kwenye ardhi hii ni haki, ni milki yake. Ni ule ufirauni ambao mwanadamu
au kundi la wanadamu linaona kwamba wana haki ya kuitawala dunia na hawezi kuona raha mpaka waitawale dunia nzima. Sasa hili jambo unaweza kusema kuna watu hawalioni, lakini watu ambao wamebobea katika masuala ya kisiasa, katika masuala wanaliona, na hii ndiyo maana ya globalization kwenye siasa. Sasa ile globalization au new world order, yani ni order mpya ambao ni ya kiulimwengu, ya kimataifa, ya kidunia. Sasa hili ndilo tatizo ambalo liko hapa. Iran haichezi mchezo huu. Iran haikubali. Na tunasema sio Iran kama Iran, ni mfumo wa Kiislamu ulioasisiwa mwaka 1979 na Ayatollah Khomeini almarhum ndani ya nchi ya Iran, akawatoa Marekani ambao wenye mfumo huu, wenye kutaka siasa hii, akawatoa, akang'oa mizizi yao ndani ya Iran na akawafukuza. Ndio unasikia ubalozi wa Iran ulivamiwa Iran na wanafunzi wakafukuzwa, wakakamatwa kama mateka na kadhalika. Mpaka leo Trump, rais wa Marekani, analizungumza watu 52. Kwa hivyo hapa juzi alikuwa anazungumza kwamba tayari kama vile mlivyowashika mateka wetu 52, sisi tumeshatayarisha maeneo 52 ya kuyatandika, ya kuyashambulia, mpaka mtaona namna gani tutakavyowashughulikia. Kwa hivyo ni mfumo huu ambao bila shaka mfumo huu una historia ndefu. Leo tunaushuhudia kwamba unazungumza yani maneno ya kutawala dunia nzima. Na tunapozungumza globalization, kwa hivyo tunazungumza kwamba ni global order. Yani kuna kundi, kuna group la watu ambao linaongoza siasa ya dunia nzima. Linaongoza uchumi wa dunia nzima. Linaongoza manake utaratibu wa kijamii wa dunia nzima, ule utamaduni ambao unaotakiwa kuwepo dunia nzima, ni wao ndio watakaopangilia. Na leo unaweza ukashangaa kwamba sisi hapa unazungumzia masuala ya LGBT. Leo inakuwa ni issue, unasikia NGO ziko zinazungumzia LGBT, LGBT. Ni kitu gani yani? Ni kwamba tunazungumzia kwamba issue ya lesbians, L G ni gay, manake wale homosexuals. Unazungumzia B, unazungumzia bisexual, yani ni manake watu ambao wao wanavutika na jinsia zote. Kama ni mwanamke anavutika na mwanamke mwenzake, anavutika na mwanamke, ni bisexual. Kama ni mwanamume anavutika kwa mwanamume, anavutika, yani vitu ambavyo vinaletwa vya ajabu kama utamaduni duniani sasa hivi, watu wote wakubaliane na hili. Unapozungumzia T ni trans, ni transsexual. Lakini mtu unaweza kuwa ni mwanamume lakini huridhiki na ule wanaume ambao ulikuwa nao, unataka uwe mwanamke. Mwanamke haridhiki na kwamba yeye ni mwanamke, anataka awe mwanaume. Watu wanatuletea culture ya kwamba utamaduni upo kwamba kuna watu na lazima tuwakubali. Kuna mtu ambaye yeye amezalika, huyu mtu anajiona kwamba yeye ni kama mwanamke. Ni mtu ambaye anavutika na mwanamume mwenzie, anavutika na mwanamke mwenzie. Kwa hivyo yani watu wanatufundisha hivyo, na kwamba watu hao waheshimiwe, wapewe nafasi ndani ya jamii. Culture ambayo enzi na enzi ni kufuru kwa walimwengu. Sisi ambao tunaosoma dini tuna ushahidi wa Sodoma na Gomora, kwamba Mwenyezi Mungu aliangamiza kaumu Lut, akajalia yaliokuwepo chini kuwa juu na juu kuwa chini. Mungu akawaangamiza, na athari za kuangamizwa watu hawa ziko mpaka leo. Ni hapa, angalieni namna Mwenyezi Mungu alivyoangamiza watu hawa. Na natuambia, angalieni niliwaangamiza watu wa kaumu Lut. Mjifunze muone. Leo wanakuja watu wanatufundisha kwamba kitendo hicho ni ubinadamu, kitendo hicho ni maumbile, mbona na wanasambaza dunia nzima. Inafika mahala kwamba it's a human right. Kwa hivyo wewe kama haukubaliani na human rights, wewe ni gaidi. Wewe ni gaidi.
Lazima uchukuliwe hatua, na kama ni nchi, kama ni rais wa nchi, lazima mchukuliwe hatua, mnyimwe misaada, mchukuliwe, mtiliwe vikwazo, yani nyinyi hamfai. Hii ndio culture, hii ndio global power, hii ndio globalization. Huu ni mfano mmoja nimekupa. Lakini na mambo mengine mengi ambayo yanaufuatia, ambayo unakuta kiuchumi na mambo mengine. Kijamii nimekupa ni mfano mmoja. Lakini yako mengi Sheikh ambayo kijamii leo ukiangalia yako yanasambazwa. Leo tunapozungumzia kwamba familia ni msingi wa jamii, leo familia inavunjwa. Tumefika mahala watu wanazungumza hizi NGOs toba na bado unazungumzia feminism kwamba tunapigania haki za wanawake. Sheikh, mtu anazungumza kwamba hii ni nidhamu ya kuwepo baba wa nyumba na mama wa nyumba. Huu ni ukandamizaji wa mwanamke. Yani ule msingi ambao enzi na enzi toka mwanadamu yuko juu ya ardhi, wanakuja hawa watu. Hawa watu tusizungumze lugha pia tuanze kuwaita watu sijui ni wahuni. Wanakuja watu hawa. Wanakuja kutufundisha leo eti familia ni sababu ya kumkandamiza mwanamke. Kwa hivyo wanawake, gombanieni haki zenu. Piganieni haki zenu, mwanyanganya wanaume ni wakandamizaji. Huo ukandamizaji wa kimataifa hamuoni, mko mnazungumzia ukandamizaji ndani ya familia. Hayo makampuni na hao mabwana mkubwa ambao wanakandamiza dunia nzima hamuwaoni, mko mnakuja kuona hili la familia. Manake lengo mvunje familia ili sasa pasiwepo nafasi tena ya kuwepo na utamaduni ule wa kidini au utamaduni mwingine. Ule utamaduni mnaotaka nyie ndio mwafundishe watoto wetu. Utamaduni usokuwa na Mungu, utamaduni wa kihuni, utamaduni ambao ni wa kidunia, utamaduni ambao hauna imani wala msimamo. Hauna utu wala ubinadamu. Kwa mtawafundisha watoto wetu ni ubabe. Ni zile kama unavyoona kwenye TV kila siku, movies zinazoonyeshwa ni ile kupigana, ni kule kuuana, ni kule kumalizana. Hii ndio culture. Inafika mpaka kwenye cartoons. Yeah. Wewe unaweza kaangalia, wewe ukitaka kujua Sheikh Lumumba ukweli kwamba ya mambo ni mabaya, wewe endelea kumuonyesha mwanao ile katuni ya Tom and Jerry, alafu utaona atakuwa na silika gani pale nyumbani au katika mtaa pale. Au atakapofika darasani atafanya nini? Utaona. Kwamba ni culture, ni vitu vimepangwa kuwafundisha watu kwamba mbabe ana haki ili sote tukubaliane na nidhamu hii ya ubabe duniani. Hawa mabwana ni Mungu ndani ya dunia, kwa hivyo ni wababe, wanaweza wakahukumu watu wote. Sasa nilikuwa nasema historia ni ndefu, lakini chanzo hasa ugomvi uliokuwepo hapa ni baina ya mfumo huu wa ubabe ambao umejikita sasa hivi Marekani na Ulaya, nchi za Magharibi, ambao watu hawa ndio wanaongoza ile Marekani, wanaongoza Ulaya, wana uwezo mkubwa wa kifedha. Kwa hivyo wana uwezo mkubwa wa kisiasa. Wana uwezo mkubwa wa kufanya wanachokitaka. Wao ndio wenye kumiliki vyombo vya habari duniani. Kwa hivyo watu hawa wanafanya sasa hivi wanavyotaka. Wao ndio wenye kumiliki mitaji ya dunia nzima sasa hivi. Ni kama unaweza kusema dunia inawafanyia kazi watu hawa. Wakiamua jambo mahala popote litakuwepo. Kwa hivyo biashara ya silaha, biashara ya vita na mambo mengine yanaendelea duniani, ni hawa watu ndio wanaofanya kazi hii. Kwa hivyo wanachokitaka duniani, wanachokitaka Afrika, wanachokitaka Asia, ukiwanyima watakufanyia kila wanachokitaka. Vita vitaanza, kila vitimbi watakavyofanya mpaka mtakaposarenda. Ukisikia Mali kuna vita, ukisikia Central Africa kuna vita, ukisikia Congo kuna vita. Sheikh, ni hawa watu ambao wako nyuma ya biashara hiyo. Ni hawa unaweza kuwaita ni wauaji, unaweza kuwaita kwamba ni materorist wa dunia ili waweze kufikia malengo wanayotaka. Ni hawa. Leo unaona ile guba inawaka moto ni kwa sababu kuna ule utajiri, kama ulivyosema, ni very strategical yale mafuta. Lakini na utajiri mwingine ambao uko pale guba ni ule utajiri wa kiimani. Sasa hii ndio point yangu ya pili nitaka nizungumze. Kwa nini? Sababu kuna ule utajiri, maana unaposema mwanadamu, kama mwanadamu ile human resource. Ndiyo.
ule utajiri wa mwanadamu unatoka wapi? Unatoka katika ile imani, akida, mtazamo, ile nguvu yake ya kiroho. Hii inamfanya ule mwanadamu aweze kuwa na uwezo fulani. Sasa pale Mashariki ya Kati tunapozungumzia ule Uislamu ambao ni nguvu kubwa ya kiimani kwa walimwengu wote, hili ni kero kwa mabwana mkubwa hawa, kwa sababu kama hawakuimaliza, kama hawakuvunja ile nguvu, hawatoweza kutawala maeneo yale. Sasa katika kupambana na nguvu hii ya kiimani, ili hii nguvu hii ina stratejia, ina mbinu mbalimbali. Kwa mfano, kwa upande wa Ukristo walikwisha maliza. Biashara ilikwisha. Kwa sababu kuna namna ya kuweza kutengeneza dini bandia ambayo itakayo kusaidia wewe katika malengo yako. Na hili kwa watu ambao wanaona, wanaosoma, wataangalia namna gani ulimwengu wa magharibi ulivyonyanganywa dini, kwa hivyo kukawekwa kutokuwepo Mungu na kadhalika, na vitu vingi ambao leo vinaitwa kwamba ni scientific na vitu, yani ni uzushi mtupu. Lengo ni kuvunja dini, na wamevunja dini. Haya mambo yote tunazungumzia ni kwamba Ulaya wamekwisha vunja dini. Wazungu wamekuwa ni watu ambao wamenyanganywa ule utamaduni wao wa dini. Kwa wameachwa ni watu ambao hawana kitu kiroho. Ni watu ambao wanahangaika. Ni watu wakipewa mkate wanasimama, hawakupewa mkate wanamalizwa. Kwa wamekuwa ni watu ambao ni watupu kiimani, kiroho. Kilichobakia ni kuwatengenezea dini bandia. Ndio unaangalia mambo ya ulokole yalojazana kila mahala duniani. Ni vitu vinatengenezwa. Hakuna dini ambayo ukiangalia kiasili ilivyozungumzwa na mitume ambayo inafanana na dini hii leo tulikuwa nayo. Na Waislamu vile vile tuko katika process ambao tunatengenezewa dini bandia, ambao ni dini ina support kabisa ule ukandamizaji na ile dhulma na nidhamu hii ya kutawaliwa dunia na kutawaliwa kila mtu. Sasa unaweza ukaangalia namna gani leo wametengenezwa Waislamu ambao kabisa wanachukua silaha kwenda kuwaua binadamu, eti wanafanya jihad. Hakuna Uislamu wa sampuli. Leo unawezaje mtu kweli ukakubali kwamba Boko Haramu wananasibishwa na Uislamu? Aibu iliyoje hii. Yaani unakuja unateka watoto wa watu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, mnakwenda mnawafanya wanawake huku, mnawapeleka, mnawafanya mnapotaka nyie, mna kidnap. Mna rape. Kisha nyinyi ndio mnasema mko mnafanya jihadi, mnapigania dini ya Mwenyezi Mungu, Uislamu. Wapi mambo kama haya yanaweza kufanya? Na hawa watu ni kila mtu ajiulize, Boko Haram wanawezaje kikundi hiki wakasurvive mpaka leo? Kama hawapewi msaada na nguvu hii, wanafikishiwaje silaha? Shekhe, Nigeria ni nchi kubwa, ni nchi yenye uwezo. Inakuwaje Nigeria inashindwa kupambana na Boko Haram? Inawezaje Cameroon wako pale na hizi nchi zingine ambazo ziko jirani wanashindwaje kummaliza hii Boko Haram? Hawa ni invisible? Ni watu wa aina gani hawaonekani? Hawa ni majini? Ni binadamu? Wanajificha wapi? Wana strategia namna gani watu hawa? Walifundishwa wapi mbinu hizi za kivita mpaka wasionekane? Ni swali. Leo angalia hawa Al-Shabaab. Leo wamekuwa ndio vidume. Ndio wapiganaji ambao wanaopigania Uislamu. Sheikh, hii ni jihadi ya aina gani wewe unakuja unavamia Garissa? Wanafunzi wako chuo kikuu wako wanasoma kwa ajili ya maendeleo ya nchi. Unakuja unavamia sijui supermarket. Unaua watu ambao hawahusiki wala hawajui mgogoro wako na mzozo wako na nani. Okay, serikali ya Kenya imetuma maaskari kuja kuwapiga nyie. Hao maaskari hamkuwaona?
mnakujaje kulipizia raia? Raia wanahusika vipi? Ni katika Uislamu upi uloruhusu kisasi dhidi ya mtu asiyehusika? Sheikh, Uislamu uliondoa na ukaweka wazi masala ya kisasi yako wazi. Sheikh Lubumba, mimi leo nikimuua mtoto wako, kisheria Uislamu unakwambia huna haki ya kuja kuwa mwanangu. Hii ni logic ya kijahilia ambao Uislamu ulikuja kuondosha. Leo watu hao wanatuletea jihadi ya kijahilia, wanasema ni Uislamu. Wewe kama Lubumba huna haki na mamlaka juu ya mwanangu, nimeua mwanao, mimi ndio nishtakiwe nilieua. Simple. Na hii ndio huu ndio binadamu, ndio haki. Uona kujaje kuwa mwanangu tena ili na mimi nende niue mwanao tena, uje uwe mwanangu, tumalizane, si ndio? Huu ndio Uislamu ulikuja kuondosha ujahilia, ujinga huu. Leo tunaona namna gani wanavyopambwa Al-Shabab, na kisha unajiuliza hawa Al-Shabab pia na wao ni watu wa aina gani? Mbona hawaishi hao? Hawaishi. Yeah, hawaishi. Miaka na miaka tunasumbuliwa na Al-Shabab na Al-Shabab. Jamani, Marekani vipi? Ulaya vipi? Nyinyi na silaha zenu zote na maskari wenu, hiki kikundi kidogo hiki hakiishi? Hakiwezi kikashughulikiwa hiki na madrone na masatellite na nini na silaha zote za kisasa? Hawa jamaa wamekuwa ni invisible. Dola bilioni ngapi imewekeza kwenye silaha? Tunauliza wanalindwa na nani? Wanalindwa na kitu gani? Wanajificha wapi hawa? Majibu kwa mtu mwenye busara anajua kwamba hii ni biashara. It's a business. Ni watu ambao hawa wanalindwa. Na ukienda Afghanistan, ukienda wapi, ukienda unaangalia Al-Qaeda na kadhalika, unaona kwamba hii ni project. Kwa hiyo tuna project ya kutengenezewa Uislamu ambao ni watu mauaji, ambao itikadi yao ni ya kupambana na kuwa Waislamu wengine na kila sio kwa Muislamu, kuleta vurugu. Uislamu usambulie. Na upo sasa hivi. Mtoto anamua babake, mtoto amua mamake. Itikadi kali. Kwa tu katika njia, kwa hii ni strategia ambao wanaotumia watu hawa kuwatengenezeni dini bandia. Kwa hivyo ziko strategia nyingi, yani mbinu mbalimbali ambazo watu wanazitumia, na kimsingi ni kwamba tutajikuta Waislamu na wasiokuwa Waislamu, lengo ni kuvunja ile dini ili hawa watu uweze kupata nafasi ya kuweza kutawala ulimwengu mzima. Na nilikuwa nazungumzia kwamba pale Mashariki ya Kati, sasa nakuja, nimeeleza, nimekwenda mbali huku kuelezea kwamba pale Mashariki ya Kati kuna rasilimali kubwa, ni ile imani, ni ile dini ya Uislamu ambayo iko pale. Kwa hivyo lengo kubwa la watu hawa, sababu kubwa ya mzozo huu, ni kutaka kuhakikisha kwamba wanahakikisha kwamba wanavunja ile nguvu. Na wakimaliza kuivunja ile nguvu na kubadilisha ule utaratibu mzima, then inakuwa ni rahisi sana kuweza kutawaliwa na ile eneo lote likawa chini ya himaya ya watu. Lakini msikizaji anaweza kusema, Sheikh, okay, kuna Saudia, kuna Kuwait, na wote ni Waislamu. Lakini kwa nini imekuwa ni Irani? Na sasa ndio nilikuwa nazungumza kwamba hapa ukiangalia, nasema ile rasilimali ya imani ambao wanaumiliki Waislamu katika eneo lile. Na ukiangalia ile Mashariki ya Kati ambapo kuna Waislamu wengi na ndio kitovu cha Uislamu. Ni kwamba Iran mwaka 1979 ilifanikiwa kusimamisha mapinduzi ya Kiislamu. Haya mapinduzi ya Kiislamu hayahusiani na Ushia wala Usuni, mapinduzi ya Kiislamu ambayo mapinduzi haya ndio ambao wanayotaraji wa Misri. Ndio wanayotaraji wa watu wa Algeria. Kila mtu Muislamu, Morocco, Tunisia, watu wote ambao wanaotaka Uislamu uwe ndio mfumo wa maisha, hiki ndicho kitu wanachokitaka. Uislamu utawale maisha ya Waislamu. Uislamu ni mfumo ambao hautaki mambo ya dhulma, mambo ya ukandamizaji, mambo ya kudhulumiana, mambo ya ukabila. Uislamu ulikuja kumfanya mwanadamu awe ni mwanadamu ambaye ampenda mwanadamu wenzake, tuishi sisi ni binadamu ambao tunapendana, ni ndugu. Haya ndio mafunzo ya kimungu ambayo lengo lake yaenee dunia nzima. Hawa mfumo waliokuwa nao ni mfumo wa kiubabe. Bo sisi ni miungu, tunatawala dunia kama tunavyotaka.
Wakati dini na mafunzo ya Mungu ni kwamba sote binadamu tuko sawa. Sote binadamu ni ndugu. Sote binadamu baba yetu ni mmoja na mama yetu ni mmoja, pamoja na kwamba tumehitilafiana kilugha, kirangi na kimtazamo na kadhalika. Lazima tuheshimiane. Haya ndio mafunzo ya dini, haya ndio mafunzo ya Uislamu. Kwa hivyo yale mapinduzi ya Kiislamu ambayo yalikuwa yanaongozwa na Ayatullah Khomeini, toba yalikubalika katika ulimwengu wa Kiislamu mahala popote na maulama wa Kiislamu. Asikudanganye mtu. Ayatullah Khomeini alikuwa ni imam ambaye anakubalika Pakistan, anakubalika Misri, anakubalika Tunisia, anakubalika Morocco, anakubalika sehemu mbalimbali. Haya mapinduzi waliyakubali. Sasa wale ambao wanaotaka utawala, wale ambao wanaotaka kutawala dunia kwa kutumia taba wafalme na watu wengine, waliona kwamba hii ni hatari kubwa. Iran imefanikiwa, na ikiachiwa Iran huu mfumo wa Kiislamu ukiendelea ndani ya guba hii, ile Saudi Arabia itabadilishwa mfumo wa kiufalme, itakuja katika mfumo wa Kiislamu. Na taba ndilo wanalolitaka wa Saudia. Samani sio wa Saudia. Wanalolitaka Waislamu katika ile tunasema kwamba ni Uarabu pale, bara Arabu pale. Ukiangalia vile viji falme vilivyokuwepo pale, vyote ni kwamba watu wanataka Uislamu. Na wataki ule mfumo wa kiubabe wa kiufalme ambapo unaona kwamba familia moja inatawala na chukua, inakuwa ndio sababu ya kuchukua manake zile resources zote, mali asili zilizokuwepo ndani ya ile nchi. Ukiangalia Algeria, ukiangalia Morocco, ukiangalia taban Misri, ni kitu maarufu. Unakuta watu wanautaka ule Uislamu wao utawale maisha yao. Si wanatawaliwa na maraisi ambao ni wako chini ya mamlaka ya hizi nchi ambao zinazotaka ubabe. Sasa hili jambo ni kwamba Iran na ule Uislamu ndani ya Iran umekuwa ni tishio. Hii ndio sababu kuu ya mapambano baina ya Marekani, utawala huu wa Marekani ambao unaotawala Marekani na Magharibi, ambao unapambana sasa hivi na Iran. Sasa sasa tumebaki na dakika 5, labda kuna lolote la kuweza kuongezea katika mgogoro huu? Toba ni kwamba mgogoro huu nafikiri tumeufahamu. Ndiyo. Na tumefika mahala pazuri ambapo unaeleweka kwamba kwa sasa hivi pale Mashariki ya Kati ni mgogoro uliokuwepo baina ya hii nguvu kubwa ambayo inataka kutawala dunia, na imeona kwamba kwa mfumo huu ambao ulozuka Iran, ambao ni mfumo wa Kiislamu na ambapo unaongozwa na maulama, unaongozwa na sheria ya kitabu, mfumo huu ni hatari, kwa sababu ukisambaa katika ile Middle East, ile guba ambapo kuna Waislamu wengi, inatengeneza ni nguvu kubwa ndani ya sehemu ile. Kwa hivyo rasilimali ile ya kiroho, rasilimali ya kimsimamo, rasilimali ya imani, kisha ukiongeza ile rasilimali iliyokuwepo pale, ile ya rasilimali manake tunasema asili, petroli, nini na gesi iliyokuwepo pale, ni nguvu kubwa ambayo bila shaka haitoruhusu kuenea kwa ubabe huu katika eneo lile. Na ikiwa kwamba wataweza kuungana kama nguvu moja, wasikubali ule ubabe na ule ukandamizaji wa nguvu hii ya utawala wa Kimarekani, bila shaka ile jambo ni mfano pia ambao utaigwa na walimwengu wengine. Kwa hivyo ni hatari, ndio tatizo. Tatizo kubwa. Lakini kuna labda tofauti nyingine, labda shekhe uanze kuelezea. Baadhi ya nchi tunaona kwamba kuna Waislamu lakini kuna mfumo. Yaani kati ya mfumo na Waislamu kuna tofauti nadhani. Bila shaka. Tunazo tunao tofauti ya Irani, kwamba Wairani wana Waislamu na wana mfumo wa Kiislamu. Ndio sasa. Lakini baadhi ya nchi tunaona wana Waislamu lakini mifumo iliyo mifumo ni tofauti, ni mifumo ambayo nakuta kwamba si ya Kiislamu, bali ni mifumo ambayo imekuwa ikiwekwa ndani ya nchi za Kiislamu ambayo ni pinga Uislamu. Yaani ukiangalia alipokuwa anatawala Saddam Hussein alikuwa ni mtu ambaye ni dhidi ya Waislamu. In fact alikuwa yeye ni socialist. Na alikuwa anajitahidi sana kuweza kutumia ule mfumo wa kisoshalisti pale Iraq. Ukiangalia ile Syria pia ilikuwa na mfumo wa kisoshalisti. Ukiangalia pia Misri, zama za Jamal Abdel Nasser, taban
ambapo alikuwa katika mrengo ule wa kisoshalisti pamoja na sisi hapa wa Tanzania. Unajua ukiangalia ule uhusiano tuliokuwa nao pamoja na Misri zama za baba hayati wa taifa na Jamal Abdel Nasser pamoja na sisi hapa, ni kwa sababu ya ule ujamaa socialism ambao ilikuwa sisi tulikuwa katika mrengo ule. Kwa hivyo zipo nchi za Kiislamu lakini hawana mfumo wa Kiislamu, bali wana mfumo pinga Uislamu au dhidi Uislamu. Leo ukiangalia unaweza kuzungumza kwamba Saudi Arabia kwamba je ina mfumo wa Kiislamu, tunasema hapana. Kuwepo na sheria ya Kiislamu haijamaanisha kwamba hata kidogo kwamba ile nchi inakwenda kwa mfumo wa Kiislamu, kwa sababu mfumo wa Kiislamu lazima ukamilishe yale masharti. Na katika yale masharti ni kuwa na ule uongozi wa Kiislamu. Leo angalia mfano mdogo tu. Saudi Arabia iko tayari kununua mabilioni ya silaha kutoka Marekani kumridhisha bwana mkubwa huyo na kuwa na uhusiano mzuri na Mungu wa dunia huyo. Lakini wakati huo huo angalia namna gani pesa hizo zinavyotumika. Unaponunua silaha unazitumia kufanya nini? Ni kwenda kuua Waislamu wenzako, kuzitumia kama vile bwana mkubwa anavyokuelekeza. Sasa huu sio Uislamu. Uislamu ambapo wewe kwa mfano leo vita baina ya Saudia na Yemen, uko unabomoa mahospitali, unabomoa mashule, unabomoa ile manake tunasema ile infrastructure nzima ya watu. Uislamu haukuruhusu. Mtu anaweza kufanya hivi ni mtu ambaye ni mtu asokuwa na roho ya kibinadamu. Leo watu wananyimwa, wanakufa kwa magonjwa, wanakufa wakosa chakula, huruhusiwi kufanya kitu kama hiki. Kwa ule mfumo ambao uko pale si mfumo wa Kiislamu. Leo ungelikuwa mfumo wa Kiislamu wasingethubutu kufanya yani ule ukatili na ule uwaji wanaofanya pale Yemen. Asante sana. Na kitu kizuri nataka tu kumalizia, angalia leo Iran kwa mfumo wa Kiislamu unaozungumza, wanazungumza wazi kwamba hawawezi kutengeneza silaha za kemikali wala za kibiolojia wala silaha za nyuklia, kwa sababu huwezi kwenda kuua watu wasiokuwa na hatia ndani ya vita yoyote ile. Leo wanazungumza kwamba wa Marekani mahala popote walipo wasio na wasiwasi. Sisi tuna shida na hawa ambao wenye kuja kuleta vita, hawa ambao kuja kuleta ugaidi, hawa tutapambana nao, lakini sio watu ambao ni maana tunasema wasionati. Sana sana mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, ni Uislamu na Jamii, na kwa leo kipindi chetu cha Uislamu na Jamii kitakuwa kimefika tamati. Kwa tunatizama mzozo wa Mashariki ya Kati na athari zake kwa bara ya Afrika. Hii ni sehemu ya kwanza, tutakuwa na sehemu ya pili vile tutakuwa hapa na Sheikh Mulaba Swale tukiendelea kutazama mambo mengi yanayohusiana na mzozo huo wa Mashariki ya Kati katika na athari zake kwa bara la Afrika. Mimi ni Mungu, natumaini kwamba kuna mengi ambayo utakuwa umeyafahamu na kujifunza kutoka katika mazungumzo yetu, na bado tuko hapa katika vipindi vingine. Nichukue fursa hii kuweza kumshukuru bwana, kumshukuru Sheikh Mulaba Swale kwa kuwa nasi, lakini vile vile tuwashukuru wengine wote ambao kwa namna moja au nyingine wamechangia kipindi hiki kuweza kufikia hapo. Na kwa namna ya kipekee kabisa tunakushukuru wewe mtazamaji ambao umeendelea kuwa nasi katika vipindi vyote vya IBN TV Africa. Jina langu ni Hemeli Lubumba, kuwa nasi katika vipindi vinavyofuata. Kwaheri. Santo.